Yes, how are you? Yes, this is Wangila and Company. How may I help you? Yes. Okay, I can see. Actually, I got your GRN and I'll be punching in. Come in, come in, just come in. The door is open. Lango kawazi, just come in. Yes. Yes. Okay. Yes. Your concern. Let me call you. Okay, later in the day. Let me just call you. Okay. Yes, Mr. Habari mwacha. Mzuri. Yes. Nimekuja. Leo sijaingia kazi leo. Why? Mbona hujaingia kazi? It's almost 9. Ni saa 3. Mbona hujafika kazi? Kwa mgonjwa. Eh. Unajua nimekuwa mgonjwa sana. Will you file sick sheets? Umeenda hospitali? Hospitali nilienda. Nilienda hospitali. Na nimelala hapa, watu wanakufia hapa. Sasa mimi nimeona tu, yani vile nimejiona, juu hii mwili ni yangu. Nimeona tu nitakuni, yani nimeona hii ugonjwa iko nataka kunimaliza. Sasa nilikuwa nataka hivi, Yes. hii pesa yenye wanapatianga kama mtu amekufa wanapatia familia yao. Mimi sina wakubwa kwetu hata mmoja, sina family, hati mwenye atakula hiyo pesa. Nikikufa hiyo pesa mtazunguka naye mtafute mtu wa kupea na mtapata. Sasa nilikuwa nataka hivi, hiyo pesa mnipatie nikule. Juu naona nikikufa. Nipatie tu nikule sasa nikikufa, msishughulike Ngoja kwa. kwanza, ngoja kwanza, meza mate. Unaongelea benevolent fund. Ya benevolent fund hiyo. Sasa mnipatie yangu yenye nilifaa nikufe, mlete kwetu, lakini mimi sina mtu wa kwetu hata sina nyumbani. Oh my God. Sasa mnipatie nikule. Sasa hata nikishamaliza kukula najua nitakufa. Kwa sababu sasa wewe unataka leo benevolent funds wa mocha, umekuja kazi saa 3, wewe ni mgonjwa sikuwa na unataka nimeingia kazi benevolent leo. funds. Kwa hivyo unamaanisha mimi nikikupatia hizi pesa unakufa saa hizi? Si ati naweza kufa saa hizi. Sasa nataka niende nianze kukula, niendeko beach, niendeko mahali kama pakafira, kwa ma restaurant, niendeko Indian Ocean. Nikule zikiisha nitakufa. Sasa nikikufa usikate watu pesa yao. Sikiza Wamocha, Mr. Wamocha, wakati ulitafuta kazi hapa, ulisoma sheria za kampuni? Nilisoma. Ulisoma sheria za kampuni? Wacha niangalie maneno yako hapa kwanza. Ulisoma sheria? Nilisoma. Ukaambiwa aje? Benevolent funds ni pesa zinapatiwa kwa mtu, kwa familia ya mtu ambaye amekufa. Na si ndio nasema, mimi sina familia, hata mtu wa kwetu sina hata mmoja. Sasa ndio nasema hiyo pesa hakuna mtu anyata kuchukua hiyo pesa, mnipe tu yangu niende nikule. Wale watu uliandika kwa hii faili yangu niko nayo hapa. Wale guarantors ulikuwa nao, ni nani hao? Yeah. Wale wenye uliandika kwa. Walikuwa tu ni marafiki wangu wenye tulipatana tu hapa street. Street ya hapa hivi. Sasa ndio nilikuwa nimekuchia tu tafadhali, mimi ni wa kukufa. Mimi si watu wa kuendelea. Sasa nikikufa nataka tu mbaki na pala ya jeneza peke yake. Nikikufa msizungulike kukata watu pesa. Mnikate tukate tu saizi watu kwa pesa hivyo. Sasa mimi mseme wa mmoja tumetoa pesa. Umefanya kazi kwa miaka ngapi kwa mmoja? Nimefanya mwezi mmoja inaelekea kuisha. Mwezi mmoja. Na unataka benevolent fund? Si sasa hata msimuka. Umekuwa kwa sako gani tangu tuanze kufanya kazi na wewe hapa? Sako ndio nilikuwa nataka kuingia ingia. Na wewe umeshinda umenisumbua tangu nikuandike kazi. Unakuja kazi, unasema wewe ni mgonjwa. Unakuja kazi, umelewa. Unakuja kazi, unaniambia ulipatikana sijui wapi kwa landi, sijui na mama mgani. Shida iko wapi? Wewe ni mgonjwa. Sawa sawa. Kwa sababu unasema wewe ni mgonjwa unataka benevolent funds. Kisheria. Na sheria zangu za kampuni. Za Wangila and Company. Au patiana benevolent funds ni ngumu, lakini ngumu aje na ni pesa yangu. Yaani nikikufa simtatoa, hata nikikufa saa hizi simtatoa. Sasa toa tu mnipe. Niende nikule nayo. Niende kwa Indian Ocean na sikianza kwa ujumla. Unataka nikufe kama sijafika Indian Ocean?
Unataka nikufe kama sijakula kwa vitu tamu tamu. Jesus Christ, unaweza amka asubuhi, Jesus. Umekuwa a pain in my bones tangu nikuandike kazi. Leo naingia unataka nikulipe. Sasa mwezi mzima umefanya kazi siku sita kulingana na record zangu hapo. 6 days. Na hii ugonjwa si ati nilikuja nayo kutoka penye nilikuwa. Hii ugonjwa nimepatia tu hapa. Ni sawa. Nimepata tu hapa. Sasa mimi mnaniweka kwa maintenance, ati nifanye maintenance juu ya greenhouse na ndani watu wanapiga maua spray. Hiyo dawa inaniingia tu ndani ya kifua yangu. Unaona ni chemical inataka niue. Kulingana na record mimi naona hapa utanirudishia gumboot. Mhm, gumboot na utanirudishia dashboard. Mhm. Utanirudishia kalamu mbili. Mhm. Kalamu? Yeah, tulipatia kalamu. Ya nini kalamu? Ninaona ulisign hapa. Kwani kalamu mimi nafanya kwa office? Mulinipea kazi office. Kuvuruta mnyoreji ya greenhouse ni office. Kalamu mbili, sasa wacha tuelewane. Na kama hauna kalamu tutakata kwa pesa yako. Utanipatia kalamu mbili. Utanipatia dust coat. Utanipatia na gumboot. Hiyo ni sanga. Sio acha niende nilete iko kwa changing room. Wacha nipige simu mahali wa kutengenezea hiyo pesa yako. Sasa wacha niende nikuje nazo. Na wanipe. It's okay. It's okay. It's okay. Just yes. I'm calling on concern. I want